maisha ngumu nimepitia na watoto. We are suffering in Kasarani. Yani niko desperate kabisa, sina mtu wa kunihurumia, wa kunisaidia. Kwanza hapo niko tunabana niko pampas class. Ningelipenda kuwahimiza jambo moja. Sisi sote ni candidate ya ulemavu. Leo umeamka kuwa mzima, jioni haujui utalala vipi. Ama umelala ukuwa mtu mzima, asubuhi haujui utaamka vipi. Swali langu kwako ni, je, utakapojikuta katika hali hii, wewe ungependa kupendwa? Wewe ungependa kutorokwa? Nilizaliwa kama mtoto wa kawaida. Lakini katika hali ya kukua, janga hili la ulemavu huu likanikumba. Nilikuwa katika umri wa miaka kama 10, mwaka wa 1982. Lakini hata hivyo sikuvunjika moyo. Nilizidi kujua kwamba Mungu ameniwekea, lazima atatimizia ndoto yangu. Niliona katika eneo hili la Mwiki kuna walemavu wengi sana, na sana sana watoto. Kuna jambo ambalo niliweza kugundua katika shida hii. Wazazi walio na watoto ambao wana ulemavu huu wana shida kuliko watoto wenye ulemavu. Na ndio sababu huwa wanaficha watoto wao. Mimi ninayo bahati kubwa kwa sababu wazazi wangu hawakunificha. Walienielekeza shule na sasa hawayuko. Walienda kupumzika kwa Mwenyezi Mungu. Kama wangeweza kunipatia nafasi ya kwenda shule na mahali nimefikia mpaka kuwa na familia, ingewezekana. Sasa hawa wazazi wanafaa wajue kitu kimoja. Hawataishi na hawa watoto milele. Kuna siku itakuja ama itafika, labda mtu akapumzike na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu ajuaye siku. Huyu mtoto ataachiwa nani na ulimficha? Society haimjui, serikali haimjui, mahali popote ambapo palipo na makundi ya jamii, huyo mtoto hajulikani. Wacha tuzungumzie wazazi, tuwaoneshe ni jambo la kawaida kuliko kuwaficha. Asante. Tumeungana kwa hii kikundi, tusaidiane kwa sababu changamoto ni nyingi kwa wazazi wale wako na watoto walemavu. Juu ukiwa na hawa watoto ni shida tupu, hata wewe unakaaga mgonjwa. Juu unaona huyo mtoto akisumbuka hapo na utaomba Mungu ati aende, unampenda na roho yako yote. Hawa wote isipokuwa ni Lucy. Lucy ni mlemavu wa mguu. Hawa wengine wote ni mtu wako na mtoto mmoja ama wawili. Na isipokuwa Chocho, naye ako na wawili wa watoto wake aliwachia. Nikaona nisipojiunga na wamama sitaweza hii kazi. Lakini wakati nilienda kwa hao wamama wako na watoto kama huyu, nilikuta hata watoto wengine ni wabaya kuliko huyu. Na nikajikubali na nikakubali mtoto, nikasikia nimpende tu kama wangu mwenye ambaye nimezaa. Kwa hivyo huyu mtoto ninampenda, hata sitakaki kwenda mahali nikae sana bila kumuona. Nilikuwa na miaka 5 nikaanza kugonjeka pneumonia, ndio nikadungwa shindano pa Kericho District Hospital. Nikapata shida ya mguu, ikaguza mshipa shindano. Sasa niliguza mshipa, mguu umenitatiza kuanzia 7 years mpaka sasa hivi 42 years. Na ninaumia sana kwa sababu mama mwenye nilizaa alikuja kaga dunia. Mimi hata si kunyonya, vinaniona hivi Mr. Kevin. Na ule mama amenilea alisema mimi nimekufa, juu alinikataa. Babangu naye alikuja akakatakatwa siku ya 27, vita ya clashes ya 27. So mimi nimeishi maisha ya shida.
Sasa mimi mnaniona hapa hivi, mtoto wangu hata sijui amekula nini kwa sababu sina hizo watu wa kumfeed. Ako 9 years. Bwanangu alikuja akakufa wakati nizaa mtoto wangu, alikuwa amepata accident. Nilikuwa na mimba ya miezi 3, akakaa Kenyatta 6 months. Kuzaa kama leo akakufa the same day. We are suffering in Kasarani. Hatujulikani na mtu. Tukienda huku tunafukuzwa, tukienda huku tunafukuzwa. So tunaomba tu hawa wenye wanatusikiza kilio chetu watusaidie. Hata nyumba yangu mimi sina hata kitanda ya kulalia, sina. Niko tu na mtoto wangu wa 9 years na tunateseka kabisa. Kama sasa niko na deni ya 8700 ya shule. Nyumba niko na deni, sina mtu atanilipia, sina kazi. Naenda vibarua, Mungu ikikataa ninalemewa kabisa Kevin. So naomba tusaidizi, ule anaturumia tusaidie kama kikundi, atunulizi vitu, tupate usaidizi. Yani niko desperate kabisa, sina mtu wa kunihurumia, wa kunisaidia. Pole mama. Their children are disabled. Their husbands have left them. It is under this tree of hope, they call it, that these mothers gather together at least to encourage themselves as they make these beads, hoping to sell them in a bid to make at least something small to care for their disabled children. Nikiwa mtu mdogo, nilikuwa tu fiti. Ile venye sikuwa tembea fiti, ni shida ni kutembea ndio ilikuwa shida. Sasa ni ile mambo ya nerves. Sasa ni ambapo kufanya operation ya kwanza. Sasa daktari akakusaidia nerves. Nikiwa mtu huyo. Bila tengeneza mguu, sasa aliguzanga nerves ikaharibika kabisa. Kujachilia choo kubwa, siwezi. Ndogo, siwezi jiachilia tu yenyewe. Alafu ikakuaje? Ikakuwa tu shida. Kwanza hapo niko tu na bani kwa pampers class 1. Alafu kaenda shule? Kwenda shule nilikuwa naenda, lakini shida nilikuwa navumilia hadi class 4. Shule ni class 4. Nilikuwa navumilia tu juu ya pampers tu. Nikifika class 4 nilikuwa nasiwezi kuvumilia tena, nikaacha tu kwenda shule. Wewe mwenyewe ungetaka usaidiwe aje? Kusaidiwa tu ndio ninaweza ona mtu akinisaidia anipeleke operation na mimi kurudi tu shule tu. Wewe mwenyewe unataka kusoma? Kusoma tu nataka kusoma. Na unataka kuwa nini ukiwa mkubwa? Nataka kujua kuendesha gari. Kufanya business kama wengine. Dream yako ni kukuwa nini? Driver tu. Kabisa. Nataka tu ujue kuendesha gari. Na bado kwa pezo hivi tu bado naweza saidia watu kwa wengine. Kuja hivi tena. Ni maisha ngumu nimepitia na watoto. Tangu mama akufe. Sasa ni miaka karibu 10 na kitu. Mama ni katika shida yake ni masikitiko sana, kwa sababu yule mzee ana watoto wawili walemavu, wasichana wawili. Na sasa mahali ambapo wamefikia ni wasichana wakubwa zaidi ya umri wa miaka 18, na mmoja ana virusi vya HIV. Kwa hivyo ameathirika mara 2. Hiyo nilisindwa vile alipata hiyo. Sababu sisi wote vile nilipimwa, hakuna, hata watoto wengine hakuna. Mimi pia hakuna. Mama yao pia alikufa tu kwa figo ndio ilifanya akufe. Sio hiyo. Hata nilisindwa alipata namna gani? Hata niliuliza daktari, huyu mtoto anapata namna gani? Akaniambia labda iko sindano inasipatikana hata kwa wembe. Mambo mingi mtu anasapata nayo hiyo kitu. Sasa niliwacha tu hivyo kwa sababu nilifikiria wakati nilipeleka hiyo hospitali alidungwa tu sindano hivyo. Najua kitambo ilikuwa inadungwa tu watu na sindano moja. Sasa hiyo sindano moja ndio inatolewa, inadungwa kila mtu. Hakuna saa zingine hakuna cha kuchemuza. Labda ndio ilikuwa na hiyo. Sasa mzee kama huyo pia
ilikuwa ni shinikizo letu kuungana pamoja kwa sababu ya kuweza kusaidiana na mzee kama huyu. Lakini hali yake inakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu wale wasichana wake ni watu ambao wanapokea hedhi kila mwezi. Anahitaji sanitaries, anahitaji diapers, mahali pazuri pa watoto kulala, kama ile hali nadhani uliona. Wanahitaji mahali pazuri pa kulala, wanahitaji chakula. Yule mzee ndiye mama, mzee ndiye baba. Kila kuchao yuko mbioni kibarua. Sasa vile unaweza badilisha hao watoto nguo, kuosha watoto ni ngumu. Sababu wewe ni baba. Taikana mama ndiye anawezana nao. Sasa nimekaa tu nao namna hiyo, sina kazi. Saa zingine wanalala tu njaa hivyo. Saa zingine hata rent kulipa hizi nyumba ni ngumu. Gavana, wakati tulinda kule City Hall, tukuuliza tuweza kumwona gavana wetu Mike Sonko movie. Ilikuwa tarehe 2 mwezi 2018. Tukapewa namba 250. Sasa ni mwaka umeisha, lakini bado tunasubiri. Tunajua gavana wetu ni wa huruma na anasikiza wananchi wake wa Nairobi. So tuna hope. Bado tuna hope na tunajua atatuita tusemeshane na yeye yasikie kile tunataka. Lakini imekuwa mwaka mmoja, unadhani mtaweza kumuona kweli? Tutamuona tu kwa sababu ana huruma. Na najua wananchi wanamhitaji. Sio vizuri, ndugu mtangazaji, unipatie mkate leo ama unipatie samaki leo. Utakapoondoka kama sasa, kesho nitapatia samaki na nani? Nitarejelea katika shida yangu ya kawaida. Ndio sababu tulikuja katika hali ya wamama, tukaelekezana waweze kushona mikufu, shanga na vitu zingine zote zile mnazoziona. Ndiposa hata tutakapopata soko kupitia kwa yote atakayeona jambo hili, tutakuwa kupitia hapo tutapata kipato chetu. Na wale ambao wanahitaji hata therapy, tutakuwa na ada ndogo tu ya kuwasaidia kupata ada ya kuwapeleka therapy. Jambo lingine, wale ambao wamelemewa na kitu kama diapers, kwa sababu hilo ni tatizo lingine zaidi. Kama yule kijana ulimwona Waweru, ni mtu anahitaji diaper na alitoka shule kwa sababu ya kuchekwa na wenzake, lakini uliona ni mtoto katika upande wa ubongo ako sawa. Kwa hivyo hao ni watu ambao wale wanahitaji kitu kama diapers, na zao ni very expensive. Kwa hivyo chochote kile ambacho tunapata kutokana na ushonaji huo, tunaweza kuwasaidia kule ambapo tunaweza. Kweli. The joy of holding this little princess in my arms is amazing. Her grandmother and other women brought together by James have decided to stand by their children no matter what. The optimism that tomorrow will be better than today is what keeps them moving. Reporting for Tuko News, my name is Kevin Phillips Momanyi.